ni machifu ambao wamekuja kukaribisha wenzao. Vile mnaona wako sawa na wako tayari kuweza kuwahudumia wananchi katika hii area yetu. Asanteni sana. Kitu ambao tungeomba kutoka wananchi ni heshima. Hawa viongozi wapewe heshima waweze kutekeleza majukumu ambayo serikali imewapatia kuanzia siku ya leo. Wananchi mtashangaa ila ambao tunafanya siku ya leo. Mkiangalia hapa huyu chifu anapewa mamlaka si Hussein Arab ambao mlikuwa mnajua. Varishwa crown ya serikali. Na kama utaweza kumheshimu kama mtu heshimu crown ya serikali ambayo imevalishwa siku ya leo. So kama ulikuwa unamjua kama Hussein, siku ya leo amepewa crown ya serikali na hii crown ambayo amepewa hii sasa ndio inaonyesha ako na authority. Ako na nguvu. Na amepewa mamlaka na anatimiza hii kazi katika hii subrogation ya yako kwa niaba ya mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wetu. Chief anaongoza kutumia fimbo mbili. Fimbo ya kwanza ni ya kuongoza. Hii fimbo ambayo nimeona wazee wetu wamebeba hapa, hiyo ni fimbo ya kuonyesha ni kiongozi. Na hii nyingine ambayo nampea siku ya leo ambayo iko na crown inaonyesha ni fimbo ya kutawala. So amepewa nguvu ya kuweza kututawala sisi wananchi wa yako kuanzia siku ya leo. Chief, wewe hata ukitembea, hata ukicheka, hata ukikula unakula kama chief. Uweze kucheka cheka ovyo ovyo serikali ukivaa uniform. Si wewe unafaa kwa niaba ya rais wetu mpendwa rais Uhuru Kenyatta. So siku ya leo nakupea hii fimbo. Asanteni sana. Waje tuone hiyo salute atapiga siku ya leo kama itakuwa salute ya kazi. Chief salute. Asanteni sana. Congratulations. Pia ndiye atakuwa kiongozi. Kiongozi wetu katika hii yako. Tutamwekea madaraka kama vile tumewekea sasa chief. Na Mohamed Yunis siku ya leo amepewa mamlaka. Rais Flaps ambao amevalishwa kama mlikuwa mnaona. Bwana Arab akupewa hizi, alipewa zake zilikuwa tofauti kiasi. Lakini hizi ukiangalia ni full na unaona anang'ara vizuri kama chief na atamvalisha kofia. Tumempatia tumevalisha kofia pia crown. Ako na nguvu sasa ya kuweza kutuongoza kama chief ya yako. Pia nitaweza kumpatia swaken. Pia chief ako na fimbo mbili. Fimbo ya kwanza ni ya kutuongoza na ingine ni ya kutawala. Hii sasa ndio fimbo ambayo atakuwa anatumia kwa kutawala. Salute chief. Asalute vizuri. Asanteni. Zingine atafundishwa ili aweze kujua vile atajua. Machifu wetu ambao wameanza kazi siku ya leo, wananchi naomba ya kwamba muweze kuwapatia heshima ili waweze kututawala vizuri. Na ukiwa unatawala chief, unatawala kwa haki, uzidurumu wananchi, utawala wananchi kwa haki na ukweli. Na kama serikali tuko nyuma yenu ili muweze kuongoza na kueneza miradi ambayo serikali inahitaji nyinyi wenyewe muongoze katika area hii.